Kama kawa kama dawa, we back again. Karibu kwenye interview session na Jordan. Na leo kwenye interview session tupo na mwana wa Lubao, Chemical, kemikali nyingi. Huyu ni moja kati ya wasanii wakali sana muziki wa hip hop, hususani upande wa watoto wa kike. Sasa Chemical bwana ni moja kati ya msanii ambaye mimi namuappreciate sana kwa sababu amekuwa akiachia kazi zake back to back na amekuwa ni mtu ambaye anajisimamia yeye mwenyewe. Anaga noma kwenye kazi na ukimpa ngoma lazima ifumue, anaipeleka pale juu. Sasa sisi tungependa kufahamu kwa miaka ya hivi karibu 17, 18, hivi 19, tunaona game ya hip hop hususan kwa watoto wa kike imekuwa ya moto sana. Ukimwangalia Frida Amani, Queen Fifi yuko pale anatisha. Ukimwangalia Tana Baya pia. Ukimwangalia pia ta Rosari, Zegares ni moja kati ya wasanii ambao wanatisha. Je, Chemical kwake anaizungumziaje competition iliyopo ndani yake? Mimi niseme tu nafurahi kuona kwamba kila siku watoto wa kike wanaongezeka kwenye muziki hasa wa hip hop, kwa sababu tulianza wachache, like wanaendelea ongezeka. Kwa mimi ni furaha kwangu kwa mtu ambaye nimeanza muziki kidogo, ambapo female rappers walikuwa wachache sana, kuona sasa hivi anaongezeka, it's a good thing. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba inakuwa vizuri zaidi kama kila mtu akifanya muziki wake, akifanya style yake. Kwa kwenye when it comes to competition, watu wakiniambia mimi swala competition, sijawahi kuona kuna competition kwa sababu sijawahi kucompete, sijawahi kushindana. Nafanya muziki kwa style yangu, kwa namna yangu, ndio maana natoa nyimbo yoyote. Mimi ni mtu ambaye natoaga nyimbo ya aina yoyote nikijisikia muda wote naitoa, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya muziki kwa mimi kama mimi. Lakini nafurahi nikiona watu wengine wanaongezeka na wanafanya muziki mzuri na wanasogea mbele ya. Na kwenye nyimbo zako nyingi, Chemical, umekuwa ukishirikisha wasanii wa kiume kuliko wa kike. Hivi kwa nini hauna utaratibu wa kushirikisha wasanii wa kike kwenye ngoma zako, Chemical? Sana mimi sishirikishi sana watu, lakini kitokea watu nikawashirikisha ni kwa sababu nataka ile ladha tunasema taste. Kwa hiyo kuna mimi, kwa the way nilivyo sauti yangu na rap, muda mwingi nahisi kama nikimweka mwanaume hata balance. Napenda ngoma zangu nyingi za mapenzi, napenda zi balance. Hivyo ni kwamba mtu nikiimba mimi mapenzi, mwanaume ajisikie okay Chemical anaimba, lakini pia mwanamke akisikiliza naye ajisikie okay mwanaume ananiimbia. Ndio maana kuna ngoma kama Asali, kama Msori Mama, ni ngoma ambazo nafanya hivyo ili kubalance. Lakini sio kwamba sipendi kushirikisha watoto wa kike ama wasichana wenzangu, napenda sana, lakini ni mpaka pale ambapo nitaka kuona hii ngoma inamfaa fulani. Lakini siwezi tu kufanya ngoma na mtu kwa sababu watu wanasema mbona mshirikishani. Siku nikiona hii ngoma inamfaa mtu fulani, nitafanya naye kazi, kwa sababu mwisho wa siku tunachotaka ni muziki mzuri. Sawa. Na mwaka jana 2021 tunaona Rosari aliamua kuyaweka wazi mahusiano yake baada ya kuyaficha ficha watu tusiajue kwa miaka kadhaa nyuma. Akaamua kuweka wazi hadharani pap na kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini wasanii wa hip hop wa kike wamekuwa na tabia ya kuficha ficha mahusiano yenu wengi tusiyafahamu. Hivi kwa nini, Chemical, hiyo kwenye relationship? sijui kama sana watoto wa kike ama vipi, lakini mimi binafsi mahusiano yangu sijawahi kuyaweka wazi, kwa sababu nilivyokuwa naanza muziki nilijintroduce kwa watu kama Chemical, msanii, mwanamuziki, wanipokee kama mwanamuziki. Haya mengine yanayotokea watakayoyaona wanayaona, labda yanatokea kwa bahati mbaya whatever, lakini mimi sikutaka hata siku moja kuleta mahusiano yangu kwa watu wayaone, na sio tu kwa sababu ni mwanamuziki, hata kama nisingekuwa mwanamuziki, kwa sababu nahisi mahusiano ni kitu ambacho kiko personal. Lakini sisi bado ni vijana, mimi binafsi bado ni kijana, kwa hiyo naweza nikamexpose mtu leo ambapo kesho sitakuwa naye. Sasa I can't be doing that every day, yani kila siku na expose mtu, leo huyu ndo niko naye, kesho huyu ndo niko naye. Kwa hiyo ikitokea siku mkaona nimemweka mtu wazi, basi ni kwa sababu na uhakika kwamba huyu mtu anafahamika kwetu, na uhakika kwamba huyu mtu anafahamika na watu wangu wa karibu, na pia ni mtu ambaye nataka kuwa naye kwa kipindi changu chote. Kwa so far sijamuonyesha mtu yote, kwa sababu nahisi nimefocus kwenye vitu vingine zaidi, na mahusiano yangu ni kitu ambacho kiko personal kwa sasa hivi. Bwana, kama ulivyomsikia mwana wa Lubao aka Chemical, kemikali nyingi, ndo anatufungia interview session na Jordan. Mimi sina mengi tu, mimi naitwa Mjuba Moko aka Joe Wizi pale Instagram, naenda ati Jordan Media _ kibonga, na mimi nitabonga na wewe, afu mambo yanakuwa shikoba. Big shout kwa mwanangu Nemesis Avero.